lakini mimi nimehusika hapa. Hata kama nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Hairuhusiwi kuingia mtu kwa kipindi hichi kutokana na taratibu zetu, hatujakamilisha. Kwa hiyo si vema ukaingia ndani. Okay. Sawa. Naheshimu, naelewa kwamba masuala ya prosecution yameshaanza. Lakini nilikuwa naomba angalau. Hali yangu ni mbaya. Sijabadilisha nguo tangu mara mwisho nilipotoka hapa. Kwa nilikuwa naomba angalau niweze kubadilisha tu hizo nguo, nichukue na baadhi ya vitu vyangu vingine alafu nitaondoka. Unaweza kuni escort pia hata huko ndani kama hauna imani na mimi. Tunachokifanya ni bora kuliko hicho kitu tunachokihitaji kwa muda huu. Subiri uchunguzi wetu ukikamilika, utaruhusiwa kuingia ndani. Tafuta namna yoyote ya kuweza kujisaidia kwa muda huu, kama kuoga na vitu vingine. Hivi tuulizane swali tu la haraka. Kama tatizo isingekuwa Violet kuharibu uhusiano mzuri wa familia yake, Manyanya angeishia huku anakoishia leo? Maana tunaona kabisa Manyanya kuna dalili ya kwenda jela au namna yoyote ambayo itakuwa sio nzuri kwake. Asingekuwa Violet, Manyanya angefikia hizi changamoto? Anasingiziwa kesi hapo. Anamfuata nyuma ya pazia, kumbe pazia ni gereza la kwake. Kila hatua, kila pumzi yake anaihukumu kama hakimu wa giza. Lakini ndani ya kifua chake Cindy anashika pumzi, anajiambia kimoyo moyo, siku yangu inakuja. Inatosha. Tutatumia hii kwa sasa. Tunaona hali yake ameshajitambua. Sawa. Unadhani hiyo itatosha kwenye kazi yetu ya safari hii? Na imani itatosha. Lakini wakati mwingine nadhani tutatoa nyingi zaidi. Au unasemaje? Ni sawa. Unanifanyia nini? Mbona moyo wangu unaniuma sana, unaniuma. Kwa nini mwakosea nini mimi nyie? Mwakosea nini? Nimechoka. Nimechoka, kwa nini mnanifanyia vitu vya ajabu? Nimechoka. Basi niueni. Niueni tu. Ili bora niue kuliko ni hivi ambavyo mnanifanyia. Nimechoka. Nimechoka mimi. Nimechoka. Nimechoka, mnanitesa sana. Mnanitesa. Calvin, unaninyima amani, umenigeuza kivuli cha jana. Lakini najua amani tarudi kama asubuhi. Calvin, vitisho vyako vinapiga kelele. Roho yangu bado haijasalimu. Yaani katika kazi ambayo mmeifanya na mmenifurahisha, basi ni hii kazi. I say, niye watu hapana. Kumbe niye wabaya
Nasemaga mimi ninalombaya ise nyie mmezidi. Yaani mnaua mtu kama mnaua kunguni. Hapana. Sasa basi nisikilizeni kwa makini. Kwa kuwa mmejua kunifurahisha, yaani mmenishika kunako, na mimi lazima niwafurahishe. Yaani mambo ni kufurahishana, si unajua eh? Sasa nisikilizeni sasa wanangu. Kwenye ile yaani kwenye yale makubaliano yetu, kiasi ambacho niliwaambia nitawalipa, sasa mimi nawapa bonus. Yaani nawalipa mara 2 yake. Oya, unaionaje hiyo? Nyie watu, nyie wabaya isi. Hapana. Lakini bwana, mimi nisiwe muongo. Binafsi kuna kitu kwangu mimi naona kama hakipo sawa. Kwa sababu ile tu pesa ambayo wewe umetoahidi na umetupa ilikuwa inatosha kabisa. Lakini bado bosi kaamua kutuongeza, yani katupa bonus. Lakini na mashaka kidogo, nilikuwa naomba kabisa yani utuhakikishie juu ya usalama wetu. Kwa sababu ndio tunakaa hapa, tunakunywa, tunaenjoy, tunaburudika. Lakini mwisho siku tukaishia jela. Tena na mimi nilikuwa naomba niongezee kitu. Unajua kumuua mama na mtoto ni kitu kikubwa sana. Alafu tayari tumeshaweka taharuki kwenye fikra za watu. Sasa sio kama tunakunywa hapa, tunafly, unatupa bonus, tunaenjoy, lakini vipi kuhusu usalama wetu? Kwa sababu hamna kitu kizuri katika maisha kama uhuru wa mtu. Sasa hebu tuwekee wazi, tuaminishe hapo bosi kwamba jambo linakuaje. Kwa sababu za ndani kabisa nasikia kwamba polisi wameshaanza kulipeleleza hili swala. Vipi sasa wakalibaini? Wakaingia mpaka ndani kabisa. Tuza na sisi tukawa tuko sehemu mbaya. Na bonasi nisifurahie tena na hizi pombe nisifurahie tena. Kwa hiyo bosi, jaribu kutuweka vizuri hapa kwenye usalama wetu. Aisee. Yaani bahati nzuri mmepata bosi ambaye anajitambua. Hivi nyie kwa akili zenu timamu mimi naweza nikawaacha eti muende jela, sijui mkafie jela. Kwenda kwenu jela nyinyi, si na mimi nitaenda jela sasa. Yaani msijali kabisa kuhusu hilo. Yaani hiyo issue niachieni mimi. Kesi tayari nimeshainunua. Na kuna kidudu mtu fulani hivi tayari nimeshamsukumizia. Huyo ndo ataenda kupambana na kila kitu. Na ninajua hakuna namna anaweza akakwepa. Yaani hakuna, kwa sababu kama ni ushahidi ninao, ulinzi ninao, pesa ninazo. Kwa hiyo sioni kitu chochote cha kunisumbua hapo. Cha msingi tu marehemu akapumzike kwa amani, huko tutakutana hela madukani. Au mnasemaje?